msanii wenu Mkwala kutoka wilaya ya Urambo, tarafa ya Usoko, kata ya Usisa, kijiji cha Katunguru. Nimeingia tena kwa nyimbo mpya ya kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Majaliwa Kasimu Majaliwa, kiongozi jasiri taifa la Tanzania, chapa kazi na sifa zote za kuwa kiongozi. Anachimba mizizi na kuichoma. Waziri wetu ni wembe mkali, twende kazi. Ziara ya Mheshimiwa Kasimu Majaliwa, waziri mkuu wizani Kembe na Mpasa, uchimbe mavisiki ya Mpingu, Kisuve, Kina, Kalehangi, uchumi wakati wa viwanda wanachikula nguo kufika kweli hoya kuyomba. Ziara ya Mheshimiwa Kasimu Majaliwa, waziri mkuu wizani Kembe na Mpasa, uchimbe mavisiki ya Mpingu, Kisuve, Kina, Kalehangi, uchumi wakati wa viwanda wanachikula nguo kufika kweli hoya kuyomba. Raisi wetu hakukosea uteuzi wako, mchapa kazi ni hodari, ukaribu kwepa miayo, utawala wa sheria na kanuni, misingi hakwanizia milimo kama ushirika Mose umulika ula lola lola zulumiza sana batongi wane. Raisi wetu hakukosea uteuzi wako, mchapa kazi ni hodari, ukali kukwepa miayo, utawala wa sheria na kanuni, misingi hakwanizia milimo kama ushirika Mose umulika ula lola lola zulumiza sana batongi wane. Tabora kimekwisha sasa, waziri mkuu jembele tu, hongera kuwa kono ufumia Kasimu Majaliwa hapa kazi, Tabora mendeleyo yikupata, tumbaku tutauza bila shaka, wasiwasi kuingia mumoyo, ananchimi yeye kula deha. Kitendawili cha Tabora kimekwisha sasa, waziri mkuu jembele tu, hongera kuwa kono ufumia Kasimu Majaliwa hapa kazi, Tabora mendeleyo yikupata, tumbaku tutauza bila shaka, wasiwasi kuingia mumoyo, ananchimi yeye kula deha. Pongezi nyingi kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwinayo bahati kwina kiongozi wa masala wa kisa, Urambo kwihalale sana kumpata Musungi, wanyonge utetea bila kupakuwa munu. Pongezi nyingi kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwinayo bahati kwina kiongozi wa masala wa kisa, Urambo kwihalale sana kumpata Musungi, wanyonge utetea bila kupakuwa munu. Ziara yako Mheshimiwa imeleta mafanikio makubwa sana kwa wakulima, hasa wa zao la tumbaku, kwa sababu umefafanua vizuri mpaka sisi wananchi wako tumekuelewa zaidi. Tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kitendawili cha Tabora kimekwisha, tumbaku tutauza bila shaka. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
urambo wa uchapakazi wake. Hongera mama Angelina Kwingwa. Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Waziri wa mfano. Umetatua mgogoro wa zao la tumbaku. Wakulima wote wa zao hilo tunasema asante kwa juhudi zako. Utuondolea neno dola. Barikiwa sana baba. Maganga na viongozi wa madhehebu kose
Mungu ambaye sana. Nimesumbuka sana miaka mingi. Nipo kwa vidamu. Nipe pole japo sina ngeo. Yee! Tukua! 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 Tukua!